Hello guys, leo nimemtembelea one of the richest kamba benga artists ambaye ni mtu akona sifa kubwa sana na wengi wanamjua. Na tukiangalia hata gari yenyewe anatembelea ni gari ya kifahari sana, gari ambayo si kila mtu ambaye anaweza kutembelea. Kwa hivyo kidogo ningetaka umuone bwana Maima. Watu wengi wamekuwa kiniambia Kasolo, mbona je mtafuta bwana Maima? Ni jamaa ana sifa kubwa sana, sifa yake imetajika ukambani, na nimekuwa pia nikitafuta nafasi ya kukutana na yeye pia tupate story yake. Maana pia ni jamaa anajielewa sana katika waimbaji wa benga music hapa ukambani. Jamaa amewika sana na jamaa. Mbeza mpingizio tundu, yani is a blessed person. Na kitu kile naweza sema kuhusu ni kwamba Maima anampenda Mungu, ameokoka, ameoa msichana wa pastor. Na alifanya harusi kubwa sana by the way. Na hiyo harusi ilihudhuriwa na waimbaji wa gospel. Kidogo tunaona ameshikana, akimaliza tu tutakuwa tutabonga story na yeye, umuelewe Maima ni nani. Ana sifa sana, Kithungo Raha. Na kitu kingine, ana roho safi sana. Mwano engondeu. Na pia tumekuwa surprise, tumepitia kwao tukapata akona project anafanya, project kubwa sana. Ukiangalia pale ataweza kutueleza ni nini anajenga hapa. Sijui anajenga kanisa ama anajenga nini. Unaweza kuangalia vizuri. Ana parking yake leo bangire, yani ni mondo tu, yani mondo kuelewa mbona. Na wazungu wanasemanga money stops nonsense. Na acha tupate kumsikiza, tumuongeleshe kidogo, tupate story naye. Njia hizo kwa mwana wa nena na Maima akaamba. Bwana Kithungo Raha. Amen. Mwende hata. Na kwa ni msio. Nye kilangu ende yake Kithungo. Nikaenda noto maanzembo. Ukimbia Kasolo mbowe. Na ni wenda aka ni sana. Na mondo mainge tieka. No kuondwa kukithibatia ndu. No tayo wanga. Na ndeto wanga yifia. Wala wezi kweka nesa na ndeka. Kwa sune nai. Uwe. Kutu yika nesa na ndo lisi kweka nesa nusio. Amen. Nimu kiwa ngewezi ya kamba. Ni bwana Maima. Mbe ndiye ndakonena mono. Nono yonga alini mbiwa ni pichu titembele wa. Si hatu wa wane anuma serikali. Okay. Maima umete ba. Kwekusia wakana. Usia ito ba. Kutuwe nundu baati utawa kalawani. Ino yondeni mboone. Kima kiyo kuona baani. Kito wa kima cha mboone. So webu kima ni kiunga lesu ingine wukitu. Kutuwa beta wa Kithungo. Kutuwa na kwa sati ya yano pemosi. Kukune kuhu mboone. Jiti baati wei. Tukamba ni wa mboone. Kwa umu wa Maima. Maima anduingi. Na anduingi ni mawasia wiki angwa nesa kukila ini mandani. Kana ini mambenga. Siri ni chao. Nisi okay ndo na kwasi ai bene mu byano ndo asuma asi ndo demonie ndigo nisi mu ndema na nye nye zina na kwiki yangu akamba ndo na kwia ndo ndo na kwia kasika solo smart ndo nengwene ndo ndema na I love that. So ndo na kwasi ata ndo nema yanga ichambe na ni nema yanga I love that. Nema yanga kingi no nisi kama ndo style la yake so ndo na kwasi no style yo yakwa na nge pia ndiko asiona sio ngimeki yaone ndo kwasi pia no style yo. Na Maima ni siri nayo tu basi waanda makwenda mno nundu onatoa sia katika performance ita ini niwi ombea ndo naanda bia niwi niwa moko ya perform ni sema daraka dika naitwa hata ndo mashujaa mashujadi ni siri nayo nundu kuona ini ngima ina na onakuwa ni ovona ndinaitwa kwa wazee wana siri tajabu alafu ni pia naitwa sino bingesa government sana kwa sia ni kila nene ni hapa katika maisha yako kama bala numeta kupikia bau ni na sia ni neema ya ngai. Amen. No neema tu hiyo ndo neka special kupeta home asio ngi. Amen. Amen. Hiyo neka special kupeta Kasolo. Amen. No ngai tu uona tu anengo that opportunity. Great. So no neema ya ngai tu hiyo ndo neka home sio Kasolo hiyo neka home sio kwa India asio ngi akamba na uko humility nyenye wana anya kiburi mama imana ikaza nyenye ngoje waje. Wewe ni Maika Mbela. Kila mmoja hapa yeye mmoja kabisa. Kila mmoja ana personality yake. Kidogo tu mimi. Kila mtu anakwasha. Ni nguo na bani wa mbisi. Ni sika nizo kwake kanachao. Kimpa baba. Ni watu wende tena. Si uta msanii wako yana. Ana kwa sema msanii mwenye ni wende na kuyana. Ile kwa sababu niona maswali ya maka na haini no maende na usia. Ndio ndua na mwana. Ndio wende na usia, ndio niende na usia ndio na mwana. Lazima mimi ndio tuweka msanii. Anekenda wethi atina mbio vingi sana asia na nini katika ule mwangu wa wini. Latu ikatuike nondo Kasolo na usisia kuna opportunity nene pio. Nema na chance. Cha kuweka ni asama unoro na kuweka. Nunga imbe ni wanengi nguma. Kuhina wadhi ya ndoma kwetiki. La. Kuhuba nguma ite mbesa. Nangwa zengume wanengi wa mbesa. Imeona kwa nakana Kasolo ya mbesa. Nimeka kubi nziane. Nimeka kubi nziane. Mwangu na geta. Njaribu kwa siyata. Juu wana wanengu wa mwana nengai. Ika undu. Iko undu wethi ya juu. Unu mbi na miaka yonde. Aini ni maendaye na usiawa. Aini ni maendaye na kuina.
nine man there na koka. Eh. Uti ndio boa maimai goka. Yo bika ndo the boa mi mana wene wa boa ndo. Kana igoka na mundu ngina kiwa na style yingi. Kubamba ndo. Wiwe the sia yego sia serikali neti yawa. Ndi maimo kwetwa. Kwetwa mwini yonge. Enye nga kubali. Una kwe bina yengu yetwa. Tio mioni appreciate. So ndi kama ndo sika ndo the na ila ju. Yo biki ya mwini yonge na kiwa se mwana zuwa kwa. Ya mio bisha na amu. Kana kumewi ya wo. Kana kumewi ya kiwe. Kundi kama ndo sika ndo the na ila ju. Mm.
na mati yangu anaweza kuwa na kiodingu wa mao. Na zilo kongati yangu yanavyokana bai watu ina. Kwani nitajaribu kuyana kiasi ya kuyana hata. Kiendo kile rahisi. Lakini kile rahisi kwa mtu na muikio. Vikitu watu vikitu wa mundi ni muikio. Eh, ni maombi tu. Na maana kuiamini. Una ndoto angalia YouTube ndio asimuikie yangu ni yaamini wewe. Amen. Mwene. Na kidungu kugulia unyoni unyoni mwisa kala ndimu akaponya. Wani uponya? Munobyo. Munobyo. Nyindi zamba ilinda moyete. Ndio sasa kuna ndio sasa. Una zingla zine kila kongoza zovuke tena ndio moyete. Okay. Agumu kangere ya nikila. Eh. Moya okay. Yui. Aya baneti joke. Ndio kweli. Ana mndo azweki nokili kaka nyowa kwa guu. Ngianga ini mubea. Nusi ne yanga ini mubea niki. Ndio kunenga cho. Ndio kaya cho na kibito. Na kaya cho na kikwapo. Kwetu nguya kize ya bakubia ndio ndio ya glass. Kabisa. Kizigo kimya be kulia mwe kula sana. Ni gwa nyumu ina na maimu ni wape jimu ya wapi. Ni chao ni imu ni jimu imu ya waka ni kendu mukita imu kani musiawa. Ita mundu wewe kanisa ni. Isa kwa ndani sisi ndo waje imu. Isa one ni aje imu ni mundu wa kanisa. Isa one ni aje imu. Tona kwa zeki nengo kuma kwa ngani na na kenengo. Amen. Ninge jimu nyeva ji. Waje kuma lao giba na ube nei. Ndio ndio sasa kwa ndo kagine. Akai. Ni kini ya kila bando na pengo. Ndio sasa kwa ndo kagine. Isa kwa ndo ni maimu ni angwe ni mundu. Isa ndo ba imazuba ndo imu ndo imu pe ta talent. Ni meza hapo. Kila ni mukenengo. Na ndio sasa kwa dia maimu ni. Hii ni mundu wa kanisa ndio sasa kwa mbio kadhi yae. Ni maimu maandike ni maimu meva. Ni kenengo kuma kwa ngai. Eh. Na wadi wa kwimi na wida oni wa maimu. Maimu Kithungo Raha. Giwa ma. Woo. Wewe maimasi. Wewe kutula wadi kutula muwetete maimani kiki. Kana mundu kana ni slogan ya kamba kila mwana ndio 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 wana eh. Tondo tionje baba yu. Wewe twa kasoro na wewe twa maimu. Kuna no style ya mundu. Kuna tio kuna nongari to nesa. Na ndo ndo wekiete. Na kwa ndo ndatete. Ondo ni kiye. Na huyo huyo sasa. Kuna na kwa sino style ya kwa. Eh, God bless you so much. Tio. Ndio ndio ya mujana akamba bana. Eh. Ala metu kisi ya gospel. Ala metu kisi ya mbenga. Umarabio ndetu emu ya kumadhuti ya. Nienda unena munona asani. Asani ndio ziti ya ndomwe. Tutaelewa. Ndio natumi ya lokesi. Mitu kisi ya tuina kawadhi wa mbeo utumanekata maimokethi ya kiburi ya kuswa. Wamenekata kasoro kethi ya nakukethi ya ndo. Pena vina. Pena vina. Kana kita nulikana na mena wana mena na hii. Kauti kasio. Ya tunangai ya tukundi seka na wewe. Ngazi ya tunguwezi ya wana angiko. Ila wana nina iye mbele ande. Ila ndia ndakuwa na angika. Wewe nyono ni challenge bwana mbaya wewe. Unakuwa nangika. Usome Biblia hapa. Ndio yake. Eh? Mungu wa kanisa. Gadi ndio kwa sasa. Tiki tiki badika ni sana baa TV ne. Ni Mungu wa kanisa pia. Ina kundi sio ina governor wa makweli kwa mwenye kanisa. Bwana nangika. Ule wanaana yeye mbele lande. Ndio ndakuwa nangika. Kwa sasa niona wadi mwani ngai au je wabe kasoro au je kokwe mashimo. Maana kana naona neema si ngai. Baiki ndio kwa special dani sasa ni yasi wangi. Naona neema tu si ngai wana kama na. Bas mimi ni mwadhimu yeye mno. Kana mesio baraka hivi kwa mundu. Ngono ndio chao. Kila mtu anakwenda wadhimu wa ngai. Kuiko kuna ngai ya wadhimu kwa nataka wewe weka. No, sio ngio na matana mbiki ya wadhimu ngai ndio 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 mundu. Kana vinda yanga ni yasi. Manengo ndai ya. Igwa naona mo. Eh manengo. Manengo ndio tonzio me na mundu kama kikona ni yo lwaku. Kana niombe waku kiome kali labda. Sio aku ni ukite. Eka umia mweka ambela. Mbona ni wewe kwa umia mweka ambela. No no ngai yuta sasa. Tia tatika ambela. Izika tuka kumea tika ambela tiki bando. Amen. Mwende tuwa ngaita. Tuto ngo ya siokia vya basi ni ugona. We muwadhi me. Kutu wadhi mwono ngaita imu ya pole. Iye na mtu mikiane tu ya ngaita wina gospel. Pia dha wina wakizete shimo. Ndani diyandu. Wea kukutani. Kana mwondo maingi. Kani diyandu wasa. Iye. Pawa ima zinda no. Iye. Masina na kila wekia. Niwa. Kasoro jibani zabi ya zinda naku. Niwa. Masina na kasoro ni. Nondo wina na we musani wesikie. Masina na kwa kasoro ni. Kasoro katika wini wake. Epa angita tata mwondo. Nondo kuna milele. Utumia mzuri kasa utakatembelea lango kwa kitu kwa hapo kwa kidungo kangu ile kidungo hii kumbona na kuona kasa ile kiwanzani sio ndo kuleta na yasu kwa kidungo kaambia kidungo kumbona na kuona ile imani ndo kwati hii pia sio kwati kuma sinda na tienda asuma meko kana basi mama kiburi tuambie na ku na tela pio mimi na nyenye njoo tuambie na ku na kwacha wanija ambia kwa kiburi ndio kwa kiburi ndio wasa so guys he's a friend of mine. Ni kama mimi ni kama mdogo wake. Wewe tumekuwa marafiki sana. Na by the way kasoro yaambia kuna gospel. Mbaya washambikia maima. No kunia simbe kwa mwandie ndiye wadi wako. Ukambia kidungo wewe washambiki mbona Mombasa kwa kasoro. Imagine. Singa hoto kwa kinzeni. God bless you. Ningo kwa kinzeni very soon. Nuko mbo boya. Nyenga bingwa wake kinzeni na mboya. Baadhi sisi kwa Ramadhani chao. Nyenga bao kuna mboya na wewe kuna kinzeni. Baadhi sisi kwa Ramadhani chao. Na kaudi ngwenda kwa challenge mapasta maito. Challenge kabisa. Ndio akwiti wa mapasta make wadi bandwa ye. Ada wetu wachadi. Mimi ndo chadi ni kondo. Pekiwa mimi mwambia kwa sababu usiumwe. Yesu ndiye anaenda kwa kualama kwa yote. Anaenda kuundisha. Anaenda kuundisha yeye naye. Ada pia dhan piano naye. Mimi ndo kuundisha. Ngine mtu anekuelewa hiyo maana maku hukoka. Ila wakiwa vya mimbaya zandu anaenda wetu kesi yake. Wewe ndo tabasi kasolo wewe weka. Ukwapeta anaenda ndo mbai yeye ni.
Thank you so much. And I'll see you.